Hello guys, welcome to another episode of Drive with Us. Leo tuko na Elvis Makutsa. Ni aje bro? Niko tu fine bae. Uko fiti? Mimi niko fiti. So mafans wamesema tukulete hapa hivi. Pigia wasi story yako, ume grow yo wapi, ume lelewa wapi. Na vitu kama hizo, tuanze na Eri, ume grow yo wapi? Mimi nime grow ya Yolena, bado nime grow ya Umo. Sasa unajua hiyo harakati nikikwambia nimegrow ya Umoro, nimegrow ya Kayole. Nivenye naweza kuambia mpataga zingine maparo, kuna financial issues zimetokea. Unapata sale maybe alikuwa poa, ndio unapata tulikuwa tunakaa Umoshe, ndio unapata maisha yamemgonga. Hivyo sasa. Na machuochuo hivi. Chuo pia nimesomea. Rimani nimesomea Mbote. Chuo fulani inaitwa St. Paul. Nikatoka hapo hivyo, nikaenda nikamalizia chuo fulani kwa hivyo Mamoshadha tu, kwa hivyo Klazeti peke yake ndo nilifanya Klazeti Moshadha. Lakini hizo zingine nilifanyia Rimani nimesoma Mbote. Sasa Moshadha kumalizia Moshadha, high school kaingia? High school nikaingia chuo fulani inajita Gilgil Good Shepherd hapo. Nakuru? Hapo hivyo. Kidogo joto na muadhu tu hizo za maboy boy tukiwa form 2 hapo hivyo nikapigwa X. Ukapigwa ile G yako? Nikapigwa tu ile yangu roho safi tu nikakubali. Parona akavunja kadai, sasa wewe umekuwa kichwa ngumu wewe, sasa wewe kwanza kuna system tena. System ukamaliza sasa. Sasa kwanza mesti yangu sasa ikabidi imekatika hapo hivyo, sasa nilikaga karibu mwaka moja kama sijaenda mesti. Sasa kwanza amejamu vurugu vurugu nini pale na ngoa tu na masomo pale, na ametoa tu kulipa pake hiyo wiki. Sasa unaona tu hiyo wiki peke yake ndio anapewa pake hivi, ndio unapigwa wapigwa. So nga kama mwaka moja hivi ndio ningakuja nikaplead nao tena nikarudi chuo. Ndio nikaanza kusawa nikasomea Kayole nini. Sasa micho yangu yote ni mamadia tu Kayole. Kwa unatoka Gilgil? Ili shaewa juu waliona ni kama siku serious. Na sasa unajua Kayole nao nimesoma shule kama sita hivi. Sasa Kayole sasa ndio ulipeleka sasa mchezo zaidi sasa. Sasa ndio mchezo ilizidi juu kwa nilikuwa nimesoma hizo. Unakumbuka kulikuwa na machuo fulani mtaani zilikuwa kwa mama tiplo hivyo. Hizi bata mzara tena duplo yake anaanza chuo hapo. Lakini unajua at least uko ruliano unapata knowledge fulani inakusaidia. Ile tu ya life hata. Una link up na watu. Sasa kutoka hapo mahasul sawa venye ulimaliza form 4 ulimaliza tu Kayole. Na vile nilimaliza tu hivi kitu ya kwanza nilifikiriaga nilingiaga kwa ma3. Nilingiaga tu kwa ma3 juu sasa. Kwanza nilipata kuna mri ya mezi fulani hapo hivyo aliniambia wewe kwanza unakafiti sana ukiingia kwa matri yake. Kani chocha. Sasa hapo hivyo nilikuwa na maboys wangu bado fulani walikuwa bado kwa matri kwa ga system. Ana akanivu. Akanivuta. Sasa nilifanya kwa matri kitu kama for 9 years hivi. After 9 years nikaburukaga nikaendaga majuu. Okay. Majuu nikakaa kitu kama nilikuwa naenda nikirudi hiyo era nilifanya kitu for 3 years. Huko majuu sio kupata era huko majuu. For 3 years hivi. After tena wakakuja waka change policy yao, sasa si ya kwetu unazidi ikakuja kwa 1 year. Sasa kwa hakuna tiku kutoka majuu narudi Kenya unachikichiki wasi. Kitu kama 3 months ilikuwa after 3 months unaenda unarudi. Sio kwa kai policy ya 1 year jo. 1 year nilifika huko mwani nilikuwa homesick. Ukapata tuanga mbaya ile tuanga mbaya sasa kabisa. Una misasa mtaka. Kayole sasa unasikia maisha Kayole jo una dai ukiwa majuu. Si unajua mimi napenda kukana maboy. Tuna kama na boy unajua. Yaani kuna life always takai kutoke. Yaani leo uko na masasi na kuletea noma. Inabu. Wale watu amlinga hapa nao viviti. Amlinga. Wale watu amuelewani bana mpatani. Sasa huko ikakuwa life huko ikakulemea ama ikakuwa niaje sasa ama niyo tu. Si eti hakuna kitu siko na get huko. Kitu nilikuwa nimemiss huko ilikuwa happiness. Siko sikeza siko na je azin. Lakini siku ile ilikuwa na maziwa. Maziwa si kila kitu bro. Pake si kila kitu. Unadai pake bado? Happiness jo. Na peace. Hiyo ndio kitu muhimu ya chali. Juu unapataga pako unaweza pata hata mdema kuna pake mbaya. Lakini ule mdema anakuvuruga pole keja utakaa utatoka. So do si kila kitu. So ukarudi sasa ikabidi umerudi tena huko na ukarudi Nairobi tena sasa. Nikarudi sana hii sasa. Inajua nikuja na hii si atakuja nikuja tena kuja niko napata wera. Nakuja kubahatisha yani.
Kule metoka hira sasa. Na huko ama nimetoka nimeacha wera niko nalipoka 80. Huko nalipo 80. Eh. Sasa huko tena Nairobi narudi kwa Dimanga sasa. Huko narudi kwa Dima. Nilikuwa nimesave kitu kama kasoine tu peke yake. Nikasema wacha nikuje kwanza nikuje nilipe keba. Nini kwanza nijipange pange. Mm-hmm. So nilikaa kitu karibu 1 year kama sina. Sasa ile ndio tu hata nikudish tu na dish. Eh. Yeah. Si mimi na believe tu vitu zitakuwa tu tifin. Mimi yani mimi nimekatusa jaa mbele. Mimi unajua vile. Eh nilikuwa naishi ile life. Mambo ya ku believe imeanza kitambo. Ah kitambo. Mbokta. Na sasa ndanganya. After sasa hapo hivyo tulicheki ulikam tena ukaanza kuingia mambo ya ma TV nini. Hapo ile kujaje tena kuingia hapo. Kwa TV sasa unajua tu nikikuwa tu bado uko tu mtaani. Sina kwa mtu vile sala rada ilikuwa. Uh-huh. Yeah, jumii mtu kwanza alikuwa ananiokolea sana ilikuwa gaga uwe MC wetu huko. Yeye alikuwa sana kwa sana yarifu. Roro. Mhm. Naomba Roro niaje nimekoma kwao. Bana nimekoma kuna donga naomba hata sina hata kitu. Uh-huh. Unaona ndio ana sukumia kitu yani unaona. Uh-huh. Ule ni kijana yani si hata mimi peke yangu kuna wengi analipia tu. Chini tu ya waba hata anashinda kisema ya hata kushinda kiambia watu. Piga Roro. Eh. Yeah. So ikaenda gatu hivyo sasa siku nyingine tu tumeenda tulikuwa tunaenda lunch kwa hivyo yole. Mhm. Before that tufike hiyo lunch nikapiga tenje na mdo sio. Before sasa corona hata ianze sasa. Mhm. Kanipiga tenje akaniambia Bob niaje bujua Mungu anakupenda sana. Mhm. Nikamuuliza nini fi. Sasa nani amepiga simu? Sasa mdo sio insignia. Mhm. Wewe jo kwanza nimekutafuta sana wewe jo Mungu anakupenda sana. Mhm. Niko na role yako. Mhm. Itakuingia fit sasa ni ukuje ucheze. Mhm. Ah nikamuliza gani nikamuliza kwanza TV gani akaniambia TV nikajua basi. Hapo ni TV na hapa TV. Eh hii ndio ile at least Mungu kumbe Mungu alikuwa na ndio ile kitu nilikuwa natarajia. Mhm. Ya si nikaenda sasa hiyo bahati mbaya sasa ndio hiyo corona ikakuja ikatugonga. Ikaingia juu liko tufanye hiyo nini ilikuwa 2020 I think ya. Mhm. Corona ikaingia tu hiyo kati ilikuwa sijui ni match hapo ama ilikuwa haikufanya hiyo shoot. Mm-hmm. So tukakaa but tukakuja tukaifanya I think 20 kitu kama ma August hapo. Mhm. Ndio tukakuja sasa tukaitoa shoot sasa. Na sasa mkaza sasa. Juu corona yenyewe corona kuna mtu nyali alikuwa anafanya vera. Corona kila mtu alikuwa ameacha watu. Mbaya. So August huko ndo sasa tukaitoa sasa ndo tukarudi. Mhm. Sasa August ndo sasa maneno ikaanza kufunguka fiti. Mhm. Zuri tena unasikia tena kuna ingine bado inakaa mtu hiyo na siwezi sema. Mhm. Pieces of us na atlist ikafanya nimeitwa kwa Selina. Mhm. Oh, hiyo ni fiti basi. So ni vitu tu mdogo na ni kubelieve na drop yako. Mhm. Bora tu si ati yetu wewe tu umeona umekaa bila wera umeanza kuingia kwa crime unaona. Hiyo ndio unajua mentality ya vijana hatunaga patience. Bana tu. Patience job ya na patience man ina pay. Alafukula hii. Lot. And kwa muone si unajua pia unaweza kana mtu hivi una mtu atashinda kudanganya hii saidi. Mtu aje kuja straight kwako wewe. Kuja tu niambie niaje mimi sina wera. Nisaidie hapa. Nisaidie hapa. Hapo unaona. Vijana hiyo ndio bado pia tuna hata. Honesty ni kitu moja sasa. Honesty ni kitu. Alafu kuna history tena mlikuwa mmenitagia nini? Ya nalikuwa mmezaga history ya Eastland TV. Hiyo tena kulianaje na tena kidogo mlipiga pause? Sasa ndo nakwambia kitu nilifanya tukapiga pause ni hizi tu stories za mama Shane. Unaona vitu kama Mike na Enjoy ni lakini kama sasa hizi tusha resume. Uh-huh. Tushafanya tumefanya shoot moja tume interview Bogi Genja. Uh-huh. Tutaweza release maybe next week hivi on Monday itakuwa imereleasewa. Na sasa tuna expect nini kutoka Westland TV juu nasikia tena mnarudi. Ah lazima kuwe na mambo genji. Hiyo kwanza sasa tunataka tuingie mtaani. Mhm. Tutafuta wale mavijana maybe wako na normal nataka kusaidia. Unajua maybe gavaizi wafikia. Na sasa juu sasa sisi tushaanza kupata platform kama ya tunaweza unua mavijana tuke kwa ma platform zetu na tushare na zifikie watu wabigi. You know, inaweza kuwa kitu fiti. Si hata wewe unajua uko na platform yako, yako kazi yako ni yako kama picha. Kweli. Unaona? Usaidie mbogi, unaona? Hiyo ni kitu tu mbogi. Na sasa vijana pia wako huku chini tuseme labda kama ama musician au ama watu wanataka kuwa kitu kama hizo. Yaani watu wanataka kufanya kwa hiyo entertainment industry.
unaweza encourage ama unaweza wasaidia kama hiyo Island TV at least juu at least hii mimi mko na platform mnaweza wanini wa wasaidiaje? Okay, unajua kitu moja mimi usema nini? Mhm. Hii industry inakuwa kujituma. Mhm. Naweza kuja nikupe platform, nikwambia okay, do kitu. Sawa. Wewe maybe uone wewe amenembesa nifanye hii kitu hapa. Mimi nadhani ameniita hata niende nifanye maybe kwa KTN kwa NTV ama Citizen unaona. Yaani amedharau ile platform umempea. Unaona? Umempea. Naweza kupea example kuna mavijana wanaitwa Jeshi Jinga. Ama chali tulifanya tu kitu tu. Ni normal tu ile tulisema hata tu kwa hiyo Islando TV. Unajua machali election walenda kudu hapo walenda kudu something that hakuna mtu ashifanya walenda tu unique walenda tu kivi yao. Au machali sasa tukiongea na wao wamesainiwa na Superstar Records. Wamesainiwa wanatoa ngoma zao, washatoa ngoma zao juzi na jua kali. Na machali wako wale tu wametoka from nowhere. Kweli. Unaona? Jua likuja hapo na mimi niko na kishana nikiwaambia bidii yenyu nitoa. Yale ndio chukua. Na sasa hizo wanafika, wanaendelea tu mdogo mdogo tu pace tu. Naona itajibu hapo pole pole. So bado unazidi kuambiwa sasa subscribe kwa hiyo Islando TV. Islando TV lazima subscribe hapo na hiyo Antonio Gorom sikose. Bana jo. Na mkumbuke ngome ni Mboyo X Daily. Bana jo. Na ni team ni believe. Sasa. So nimekuwa host wako hapo hivi Antonio Goro. Tumekuwa na Elvis Makutsa. Till next time. Thanks guys.